Semeni dynasty baya. Hasara tawala. Jameni. Kwa sababu njia ya kumaliza umaskini ni kuhakikisha ya kwamba umeweka investment. Sasa kama huna investment, utaondoa umaskini kwa njia ya aina gani? Bana, hiyo hatuwezi kubadilisha. Twaikara miaka igana. Wale marathiuruka micemania huko makimweraga baya. Semeni baya. Semeni dynasty baya. Hasara tawala. Dere amale ko senetire. Agekorwo bio makirena batana hasara oyo ndirakiigua rakirwo ri. Mare gire kuhitukia niki. Na idhuale agetwe hauli. Kama huhitaji nyumba baada ya muda miaka 7 ama ukitaka kwenda retire, tunakurudishia pesa yako kama hujatumia kununua nyumba na tunaongeza interest. Kama unataka kutumia kwa njia nyingine, unaweza kumpatia mtoto wako akatumia kununua ile nyumba. Okay. Well, and President, affordable said it's not tax. But there is a bill in Parliament. If it's passed, it's legally binding. Why would I make a contribution for others to succeed? It's your business as the government. You are the head of state. You have the responsibility. You have the mandate. That's why the Constitution gives me the power to tax. But it's you who is leading. And that's why the Constitution gives me the power to sign things into law. Okay. You know? So I am simply doing my job. Mr. President, let's get the specifics very clear. Yeah. It's a very simple issue. Yes. You are saying it's not a tax. It is not a tax. That's the Commander-in-Chief saying. Yes, it is not a tax. Let's go step by step. Yes. There is a bill that will come before Parliament. Absolutely. Hypothetically, let's say it's passed. If it's not a tax, why would I contribute? Because it is the law. The law, Mr. President. Once it is passed, it is the law. Okay, meaning then it's a tax, and you understand it's a tax. Yeah, once it is passed, it is the law, and you have to contribute. Let me ask you one right. Bilioni 38 kusukuma hiyo stima, kusukuma internet iende kila nyumba. Na sasa wale mnafanya biashara pale sokoni. Sasa pale sokoni kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, bundles. Afadhali mzee, lakini yaje tusikie huyu mwenzetu anasema nini. Rais mstaafu ambaye atachunga kumkumbushana tu flashback badala ya mdomo tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako. Waje mzee akiongea tulikuwa nafikiri ni mtu wa jaba. Ambaye amajibu nafikiri aje. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Ati mnasemaje? Jawaramba atupangwingwi. Alafu kicheko yao mzee. Jamani. Ati mpaka unachanganyikiwa Uhuru Muigai tena. Ndani ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares. Sio serikali, sasa ni kampuni. Wale hawana. Sikia kashago. Shareholders ni wakalenzini wenye walivote na some Kikuyu wenye walivote. So nyinyi wengine wenye hamkuvote, msiexpect anything. Kampuni yake ni mayai zake 2. Mjipange. Na hiyo peni yenye iko ndani imechomoka. Hiyo sasa ndio kampuni yake. Na hatuwezi tembea Kenya ati tunatembea juu ya kampuni yake. Sisi tunatembea Kenya. Gachagua aende kwao. Huko ndio kuna. My friends, it is not going to be business as usual. Sasa hii ndio mnaona Ruto amehakikisha economy imekuwa mbaya. Tutaambia nini watu William watu wanatuchekelea. Tukisema bei ni kali, wanatuambia nyinyi mko kwa serikali. Ongeza tax bwana rais Ruto bwana, ongeza tax. Niko na pesa ya kununua unga 500 tu kg. Maisha imekuwa ngumu mama yangu. Maisha imekuwa ngumu. Maisha imeangalia bwana uwezo. Mungu yu Ruto. Kitu wanaume wanalia. Ruto amemaliza. Niambia mtatatua mkasema nini? Mama! Asishindi akisema ati ushuru. Kwanza yeye mwenyewe tuanze na yeye. Tulipe ushuru kwanza na yeye. Sasa ile kitu iko mtu wangu. Ni kuomba tu jajari hata at least mvua inyeshe. Wache kuongea mambo ya ushuru. Wache watu wa ushuru wache wasala bana inatupeleka bana. Sasa hiyo tumejua kuna kuomba Mungu.
Dynasty baya. Kumbe Uhuru alikuwa anatuambia tupige Raila, alikuwa amejua. Tawala. Huyu jamaa alikuwa anajua bana. Mpaka uga saizi kukula ni noma. Kuna kama embe pale hivyo mbili kilanchi hivi. Mlifikiria Uhuru hapo jaba sana mpaka tunashangaa ni aje. Economy imekuwa chini. Hata hela kupata ni noma. Ruto uza Kenya, kila mtu mpe pesa yake ahame. Mimi niko tayari. Mlisema Gwambo mumemweka wheelbarrow kumpeleka sasa ametumia ile wheelbarrow kurudi Nairobi. Sasa you will know you don't know. Ruto amalize ende nyumbani. Ni kitu moja nadai. Wacha hii dunia tuachie. Mimi nikiwa ndani ya Kericho County, Kipkelion East Chepseon, ninaomba Wakenya msamaha kwa mimi kuwalaghai kuwa mpigie William Ruto kura awe president wa nchi. Nilifikiria angebadilisha uchumi. Badala ya kubadilisha uchumi ni kupandisha kuenda juu. Wakenya, ninaomba msamaha na pia ninaomba Mwenyezi Mungu unisamee kwa mimi kulaghai Wakenya.